Kaka yangu mpendwa Jakaya. Shikamu. Nitaeleza sababu, lakini kabla ya kueleza sababu, naomba tumpigie makofi mengi sana. Jakaya, tunakuita mstaafu, lakini ukweli bado hujastaafu. Bado unaendelea kufanya kazi. Wewe ni Mtanzania mwenzetu, umewahi kuwa kiongozi mkuu wa nchi yetu. Sasa hivi umepumzika uongozi mkuu wa nchi yetu, lakini bado kama Mtanzania mwenzetu unaendelea kutusaidia sana. Wewe ni kioo kizuri sana kwa wastaafu. Siogopi kustaafu. Sasa hivi bado nipo. Kaka Jakaya, unavyopendeza unanifanya nisiogope kustaafu.